Well, nimeona ni mzuri, mambo imekuwa mengi ya nchi, siasa imekuwa nyingi, na mionea ni kuwa mzee niongee maneno yangu kibinafsi, vile mimi nafikiria ama vile mimi naona. Na mimi naona nchi hii tulipigania uongozi ulioko na nguvu sana, hasa nilikuwa mmoja. Nilipigania Ruto, nikapigania serikali hii, nikajitoa kwa maisha yangu. Mungu akanisaidia, nikabaki na usalama wangu na tukapata serikali. Kwa hivyo ni uzuri kwa mimi kuwa mambo ambayo yanaendelea saa hii nikikosa kupeana msimamo yangu ama mafikira yangu. Na ninasema hii nikiwa na huzuni kubwa sana, kwa sababu matarajio yangu ilikuwa tuwe na amani, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya religion. Lakini ni huzuni sana kwa mimi kuona mwelekeo ambayo tunachukua. Sijui, lakini pengine inawezekana iwe ni mwelekeo utaharibu siasa zetu. Unajua, ningetaka kuelezea rais aweze kujua tuna mashida mengi sana. Tuna mambo ya walimu, tuna mambo ya masomo ya university, tuna mambo ya GNC, tuna mambo mengi ya kuzijo ni nyingi, ya madaktari, ya nurses, mambo mengi yako, mambo nyeti, ambaye ni mambo inasukuma sana serikali. Na najua usito wa mambo yaliyo mbele ya rais ni mambo mazito sana. Na anapojaribu kutengeneza, mimi ningeomba sana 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 sana, tusiemgeji rais kwa mambo mazito sana, akose nafasi ya kuweza kuweka nchi pamoja. Kwa sababu hii serikali tulipewa na Mwenyezi Mungu, hatungeweza kujitoa kwa hiyo serikali ya kuweko na tuweze kufaulu na kushinda. Mambo haya ni mambo nyeti, na ni mambo ningeomba watu wafikirie zaidi. Ombe rais nafasi ya kuunganisha Kenya na kufanya kazi ambayo anaona inafaa kwa sababu ya wananchi, kwa sababu alikuta nchi hii kama iko na changamoto mingi, tuseme hivi ukweli. Shida zilizokuweko za economy na nini, mambo imetoka mbali vile imekuja mpaka pale imefika. Na unajua, ningesema kitu moja, ni msemo lakini yaweza kusikika kwa mtu ambaye anaelewa. Kuna mama moja alikuwa raped, na nimerudia hii mambo sana, alikuwa raped. Na ni wakati wa wazungu, ilikuwa hakuna DNA. Lakini mtu ambaye alienda kuokoa huyo mama alipokuta amefungwa macho, amefungwa mkono, yule mtu alimuokoa, akafungua mkono na akafungua macho. Mama alipoenda kwa polisi, kwa sababu ilikuwa hakuna DNA siku hiyo, akaulizwa ni nani alikurepu, alisema yule mtu alimfungua macho na nini. Hakusema mambo ya kufungua macho, lakini alisema huyo ndio alirepu yeye. Then kulikuwa na mzee alikuwa ngambo ile nyingine, naye akatoa ushahidi ya kusema niliona mtu huyo mnasema akitoka huko pale mama alikuwa amelepiwa. So huyo mtu alifungwa. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema tulikuta serikali iko na uzito na shida nyingi sana. The pressure was very high. So when maybe the president is trying to sort out these problems, ya kumaliza hii mambo hii na hii, ni magumu na ni mengi. Maybe he was caught in between. Watu wakifikiria pengine shida hizo zote za hiyo serikali ya zamani pengine na wapi. Na hiyo sio serikali ya zamani, hiyo ilikuwa hata ingine na ingine, mambo ilikuwa shida mingi. Ije ikaonekana kama pengine yeye ameleta hiyo shida, lakini kweli wa mambo kumekuwa na shida kubwa. Kwa hii mambo inaendelea leo ya impeachment,
ni mzuri niseme msimamo yangu na mafikirio yangu, na kwa sababu rais wetu ako nje. Ya kwanza, mimi nikiwa nilifanya hiyo siasa na niko mpaka saa hii kwa siasa, siwezi kusema 100% ati mimi najua vita iliyoko katikati ya president na deputy. I don't know, kwa sababu I have no information. Ni kama tu vile wakati ya Ruto na Uhuru tuliingia vita kali, but nobody knew exactly ndani vita ilikuwa ni ya nini. Sasa tunajiona tena tumeingia the same situation. I cannot tell, the president is my friend, the deputy is my friend, but I can't tell inside ni nini imekosi hii shida yote ifike pahali imefika, baka iende kwa mambo ya impeachment, baka iende mambo ya court, na itadiri mambo mengi. I don't know, and I have not been told by anybody exactly ni nini. Mimi mafikirio yangu ni kupima shida zile ziko, na kwa sababu nilikuwa nikitabiri mambo ya amani, I want to still to stand with the peace. Na mimi mambo ya impeachment ningeomba rais, you are the final person, we are waiting for you now in Kenya. When you are alive, all Kenyans want to hear your stand. And because you are the president, we are waiting to hear you. Although you cannot tell us deep what went, kwa sababu sisi tukuwaona, tunasikia wewe unasema rais, deputy yangu, na unasema wewe ndio ulimchagua. Na mimi najua mambo pahali ilianza. Kashagu akisimama nasikia akisema my president. Sasa hivi tumeona huko Nyeri akisoma condolences zako, which is very good, ya hawa watoto, which is very good, na tumeona ukisoma condolences zake. Now we so divided, and we are going to be more divided. Hii mambo ya impeachment, mimi sioni kama itawezesha sisi kuendelea na development ile rais amepanga. Mimi sioni, kwa sababu naona watu watagawanyika zaidi, and this is my opinion. Kutoa Gachagua hapo ita trickle down, tutaleta vita kwa civil servant, kwa sababu itaanza kusemekana huyu ni wa Gachagua, huyu ni wa mrengo hii ingine, huyu ni wa Kidiki, huyu ni wa minister fulani. Civil servant itaanza kuclack, masomo itaanza kuclack, university itaanza kuclack, women will start clacking, youth itaanza kuclack kwa youth. And it's going to put politicians in a very awkward situation. Nisema kwa mfano, wale watu wasemekana walikuwa Nyahururu ati kutoa statement, you know, they were not able to go hata kuona mambo ya hiyo watoto. Leo nimeona kwa Mlinga nikiwa hapa, hata maombolezi hayo hawako huko, wale wanasukuma Gachagua hawako huko. That means what? That is a signal kutaanza kuwa na mgawanyiko. Kama waezienda kwa mazishi kama hayo na hiyo wameanza kusoma mambo mengine, sasa the pressure will be also in the grassroots, kwa MCAs, kwa wajumbe, then it will clack. Mutapea present mambo mazito ya pressure. Ile ni development hii atafanya, ama ni vita hii atatuliza. And I want to explain to you, your excellency, from now again, pressure Gachagua, mukimalizia yeye, then pressure now will come back to you. Watu sasa wataanza pressure kwako, kwa sababu nyinyi ni kitimo, ni kitimoja. So those things will not keep us in a good. After haitafanya, I don't promise you from assessment, mimi mzee, up to 2027, up to 2032, tutakuwa full in politics, divisions, ukabila. Na unajua, your excellency, you might be fighting or you might be pushing something genuine for what you know. Lakini wale watu wapendi kama ni community hii ya upande hii ama upande ule mwingine,
wataingia katikati, wataanza kuweka pressure, ukabila itarudi. Especially me, I'm very sad. Tusikuje tukarudi 2007, kwa sababu it starts with something small. Vile nisikia speaker akiongea saa hii, ile mambo aliongea na kupea Gachagua notice na kusema yeye atakuwa moja ya kupatua ya kutoa yeye, huyu ni Kimani Ichung'wah hapo bunge, huyu ni deputy speaker, then who public have any confidence with parliament? These are my questions. So the parliament will not be able to work again properly, kwa sababu itakuwa ni mambo ya kifua, ni mambo ya ukabila, ni mambo ya kukosana. Then ICC, if anything happened, then ICC will be back. Because they are monitoring. And you know they are also here. Ikikuja bloodshed kidogo namna hii, leaders, tutaingia kwa shida. Kwa sababu the history is there. And I know, hakuna koti la mataifa zitakubali kukosa kuwa sasa, wakiangalia na wajue ni kitu gani. Let me what I say. Deputy Speaker, wakati yezumuza huko Eldoret, hiyo mama akijita na hiyo lady, hiyo mambo kama itaweza enda kwa busaa ama kwa pombe huko, iingie kwa kabila hii na hii, kwa ulevi, wakosane kidogo kwa hiyo ulevi, hii kitu mnaona kama ni kidogo, ita trigger, it will be a big thing, itaanza kuwa na mambo ya kuwana, itaanza kuwa na mambo mengi, na itatusumbua. Kwa nini hatunge kuwa na peace? And this is my appeal to the president. It's just 2 years. I don't know what happened. Tujui mulifanya na nini? Lakini, why can't we give you a chance as Kenyans to wache hii siyasa kuincite each other? Uendeshe mambo yako mpaka 2027. Kisheria na kidemokrasia, na hakuna mtu ataweza kuintervia na hiyo. Ikifika siku hiyo, muachane. Kama kuna shida, get your choice. Ama kama utakuwa mmalizana, mkuwe pamoja, we don't know. Na hiyo itakupa nafasi ya kufanya kazi. Lakini ikiendelea mambo ya incitement, na vile nasikia maledio naye napiga simu, we are starting getting worried. Hata sisi. Kwa sababu ukienda kwa redio, the way the callers are calling, ukisikia mambo, unasikia neither ni ya kuattack president, neither ni ya kuattack deputy president. So we get worried on these things, how are they going to go? And maybe some of us we shall keep off from these things, radio. Because you cannot control radio callers. You cannot control people who are calling. Kuna democracy and media. Imewachiliwa that everybody can call. Na ikipiga sasa tumeanza mrengo, unasikia huko mrengo hii, huyu yuko mrengo hii. Na hiyo itaeducate wa mambo mingi ambayo itafanya sisi, watu wataweza kufanya. My appeal is, Your Excellency, we are waiting for you. The decision you make, you are the president. But if I was you and advising you, nikuwa mtu mdogo sana, ambaye sina pahali popote niko. Sina kwa uongozi, siko pahali popote. It is kama tungezingatia zaidi mambo ya amani. Tuache hii vita hiko hapa katikati. Kwa sababu, uliona tu siku ya kupiga yes, wewe ulikuja kuokoa the situation. Na hiyo bill ikaanza kuendelea, na sasa inaonekana itaendelea kwa njia mzuri. Maybe. Lakini wewe uliwacha peke yako ukifanya public participation. So wale wengine wote inaonekana kulikuwa na shida. Watu walichomoa nyumba, watu wako na nyumbani, mpaka saa hii biashara zimechomwa, wengine wa ofisi ya CDF imechomwa, wengine wamepotea. What about when this one happen? What will happen with the ground? With the people who be counted, they have done that. Are we not putting people also in a very awkward situation? Kama ni wajumbe, kama ni MC, neither ni moja ama mbili. Do you want to go back there? Kama hawa mmoja wao angechomoa kwa nyumba na akue ndani akufe, what will happen? Still, watu wote wako kotini,
makesi imejaa kotini. Human rights wameenda kotini. Kuna watoto walikufa. Hawajapatikana. Na ningeuliza Kidiki, the road you are going, Kidiki, I have no problem for you being running it, if that's how it is organized. But you see, in the side of security, already imekuwa condemned na watu wengi, imekuwa mbaya. Why could you not help the president constrict na mambo ya cases na amani na hii mambo ya human rights? Sasa tumehighlight Kenya yetu yote, imeenda BBC, CNN, mataifa yote wanaangalia Kenya. Rais anaenda America, anaenda kutetea nchi, climate change na mambo mengine. But nyumbani naye sisi tukongane nyumbani. What will happen to the president? Heshima itakuwa wapi? The issue is nobody knows. Kama mimi ni rafiki ya president, ni rafiki ya rais, and I don't know exactly hii vita ni ya nini na ilianza wapi. We don't know. I think it would be the best if the president comes give us the decision. So my impeachment here, we have nothing we can say. So we go that way. Akisema hiyo mambo is mame, we shall go that way. Because he's the president. But tuangalie mbele. Tuangalie mbele. Hii siasa tunaipeleka wapi? Listen the division ile itakuwa kwa Kenya. Ya ukabila. Vita ambaye itaendelea sasa. And let me tell you, and I want to tell Kenyans, you are present, my present, na niambie pia Kidiki, hiyo mambo yote unarebeti ya kufungua barabara ya kufanya nini, if there is no peace, it will not have an impact. If there is no peace, people are seeing, hii inafanyishwa kwa sababu ya vita fulani. Na kasa unafanyishwa kwa vita fulani, it will not make sense to an engine. And I want to tell you one thing. We did this thing in the Moi. Tulikuwa najenga barabara. Tulikuwa najenga mashule. Siasa ikiwa haijakuwa mzuri, tulikuwa tukienda tunaambiwa, tunasema tumejenga hii barabara, tunaambiwa kunja hiyo barabara kama blanketi enda naye. Tunasema tumejenga mashule, tunaambiwa tafuta roli mbebe mashule. Because the politics haikuwa inapelekana na maendeleo. Hakuna kitu ya muhimu katika Kenya hii. Even in the world, kama peace, you can see ile vita iko Israel. Up to now, wote wanauliza, can we have time and talk? That's what, hata vita ikienda na hiyo. People have died. Thousands and thousands of people, mambo ya Gaza, hiyo vita inaendelea. Mambo ya kwa Putin. Millions of people have died. But United Nations and the world, it is still pushing for peace. Can we sit and talk? That's what hiyo nchi zote America kila pahali. That's what they're asking. Can we sit down and talk? And you can see in the politics of America, inaanza kuwa interfered na vita ambaye sio ya Amerika. Lakini imeanza kugawanya mpaka wa Amerika hata jia kupiga vote. Huyu ni Waisrael, Putin yako pande gani? Inaanza kudivide. Don't forget, even in our own country, hizo nchi ambaye zina nguvu na zina pesa, they can also come in na waanze kuintervene na siasa yetu ya hapa. And they can be there. And maybe even they are there. Who knows? Yeah? Ford Foundation. Nisikia raisi ya kipika sana kelele. Niliona juzi wakiwa na hao pamoja. Na wakasota with those problems. Those are the best thing. Kukaa chini na watu kuongea. Na mina ulisa raisi. Hii watu wadogodogo nakuja fitina mingi. Oh, huyu ako pandi hii. Huyu anasumbuzaka na fulani. Huyu anaendaka kwa radio. Huyu anasemaka hivi. All this small, small, you are above those things. You are above the deputy president, you are above the MPs, you are above everybody, you are above the civil servant. To see how many inches. But we gave you opportunity.
to be our president. Some of us, we have nothing we can say. We suffered. We cried. We lost. Tuliingia kwa shida ya kupigana hiyo serikali nyingine. Now, again, mimi sina nguvu ya kuingia tena mambo ya vita baada ya siku pata serikali. Mimi I'm content with peace. Hiyo vita mimi sina nguvu tena na sitaingia. Na nimeona haina value. Politically haina value. So, the value it is with God, and that's why we should stay. I finish on saying, Kenyans keep peace. Hata mambo kama itafanyika, itafanyika, keep peace. There is tomorrow. There is another day. Come and watch your Rift Valley. I beg you, please. Musidia kwa hivu tango. Sisi, we are the most sensitive people in the Rift Valley. Tukae pamoja, Wakikuyu, Wakalenjin, and all other tribes. Kwa sababu, we cannot say Rift Valley, yulo watu wao wanasema, ama Nakuru County, ni ya kabila moja, ama mbili. No. We have other tribes. Tuna Wakisi, tuna Wakokomo, tuna Wasamburu, tuna Pokot, tuna Turukana, tuna Mijikenda, tuna Wakamba, all of us. Lakini ikija kuumia, sisi wote utaumia. So, hii ni hija vita itaweza kuta walio kuemo na ambaye hawa kuemo. This is the fight is ahead of us. Walio kuemo na wale hawa kuemo. Hii vita isipochungwa, itaweza kuingiza sisi ndani. And I'm asking Bishop Gaelia, tuliona wakati ya uhuru ya Ruto na uhuru. Ilifika situation kama hii, tukaona umeenda kanisa, umeenda state house. Bishops, ukajaribu kuzungumzia haya mambo. Where are you also? Because now, we don't call this station makanisa, NCCK. Mwingia kwa hii mambo ya kupoesa. I think it's only the church now which have a chance. Kwa sababu na elders wamegawanywa. Kuna elders wanasumuza hii, wengine wanasumuza hii. Wengine even you cannot hear them. Pahali wapo ni wapi. You cannot understand where they are. So the church, NCCK, with the Spirit of God, I urge you, come together and talk and save this situation. Because it will affect even the churches. It will reach somewhere. You will only be cheated. Lakini takuwa ikasemekana, kanisa hii ni ya Wakikuyu, kanisa hii ni ya Nyanza, kanisa hii ni ya Ukambani, kanisa hii ni ya wapi. It will not be good at all. Tuungane pamoja, tuokoe nchi yetu ya Kenya. In fact, wimbo yetu ya taifa, we need kuimba throughout, everywhere, where we are, in a jibu, in a unit ya kushikanisha sisi pamoja. It has answer, wimbo yetu ya taifa, ya kuweka sisi pamoja. Na mimi nauliza, hata kama pengine yawezekana, Kibiki hako fote kwa imamu. Hakuniza Kibiki, hata wewe ukitaka kuwe deputy president. Hakuna maneno, lakini utaongoza watu kama wamekuwa, wamepasuka. Because they're not together. So, uliusa of the region, moja, ama ile ingine. Bila ike the president, ile kazi unafanya, naona demonstration, naona makezi kotini, concentrate with that. You are too young and you have a chance. Hakuna mtu hakuna chance. So, I'll urge you so you know kuna koti. You don't know the dimension ya koti itachukua. Na sisi yote tukiharibu kila kitu. Na tuharibu mpango yote ile iko. Koti, it will be in between. Uweza kutuambia. What does the law say? Na vulutana pengine baka muda mrefu. Itakuwa imeharibu watu law. Uchumi itakuwa imerudi chini zaidi. Hata president akijaribu kuinject pesa kwa economy,
pesa kwa barabara, award you all those things. If there is no peace, I don't see with the same thing. I pray for you, my president, when you come, come with a solution. Kuna wazee, kuna makanisa. But this small, small voice surrounding you, they might not give you a good decision. You have all the powers to enforce or to reject. This is my big prayer. And I'm very, very, very sad. Because I need our juku, nina watoto wangu, nina familia. Last time I lost 14 relatives. Close relatives, 14. 207. Tuzijaribu kurudi hapo. And it is very easy. Hakuna kitu rahisi kama kuwakisha moto. Lakini kupima is not easy. Nimeona nchi nyingi ziko na shida za Afrika yanasuzunguka. Do you want to be part of those countries ambaye ziko na shida? We don't know that. At least everybody. Mambo ya tourism itarudi chini. Mambo ya investors wameenda wengi. We know some of the business wamesema hapana, tugoje kwanza. Even if the president want actually industries kukuja hapa na nini, industrial park na nini na nini, zitafanywa na nani when there is fear, when there is chaos? It will be a problem. Tujue our inchi yetu is very unique. Kwa sababu watu yote wanataka kulandi hapo wakienda inchi zingine. Na inchi zingine surrounding, si kusema hata hawa wataweza fly. They can talk something different. But, kwa sababu tuko mbele, haiwezi kuwa kifurahia pia tukiwa na shida. Kwa sababu inchi, ikiwa na shida hii, ita affect Uganda, ita affect Tanzania, and many other countries, ita affect, wakona wataingia katikati. This is the time some people are saying, wacha wapigane tuibe. There's a group which thinks that now, it's our time wakipigane tuweze kuiba ya kutosha. Excellent President, I beg you, mimi mtu mdogo, lakini that's my thinking, ikiwa naongelea, coordinators were to what? I have been a good one. Preach peace. Kama yote mpo. Kama ningekuwa na time, ningewaita nyinyi yote. Kwa sababu tumeongea na wengi, umekuja kwangu, na nimewaambia nyinyi election. Tusiingie vita ambayo hatuelewi ni ya nini. We don't know. Kwa hivyo, tunaomba Mungu asaidie Kenyans, na wale wote wataweza kuingia kwa kusaidia, tusaidie. Kwa kuhubiri amani na kwa kuzungumzia rais na kuzungumzia deputy. Hii mambo yarudi chini. Hata deputy na kuomba. Ile watu nasumbuka naye. Wana mambo kali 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 pia rudisha chini. And I talked with you and I told you. Wacha warudi chini hata hawa. Wacha kuinsult watu wengine. Wacha kutaja mambo ya president. Let it go down. Those things you talk kama kutakuwa na impeachment. But for now, let's hold for the peace. How wanaongea mambo mingi pia wacha warudi chini. Wale wanaongea mambo mingi kwa pande ya rais, please, hata nyinyi kujeni chini. The country is bigger than all of us. And Saitoti said that. And the end of the day, Saitoti went. He's in heaven. He is watching. Kama tulisikia maneno yake. It comes a time. The country is bigger than all of us. Why can't we use what Saitoti said? And he is not with us now. But where he is in heaven, he is reminding us the country is bigger than all of us. Your dear Angu too. God bless our president. God bless deputy. God bless Kenya. Na wale wana insight, Mungu pia wafikie kwa roho safi. Waache mambo ya insight. Thank you for now.